Mzee Koronko, mchawi mkuu ameshamtoa binti yake cheupe dawa kafara, akidhani ni binti yangu Javidani. Sasa kinachofuata tunafanyaje? Kinachofuata nataka nimmalishe mchawi mkuu. Kinachofuata ni kumalisha mchawi mkuu tu. Hakuna chingine. Na mabinti yake wawili waliobaki ndio watu ambao watakaomalisha mama yao. Mzee Koronko, unafikiri wataweza kweli kumuua mama yao kwa mikono yao wenyewe? Mbona walitaka kuniua mimi ba? Kwani walikuwa wanaweza waweze? Sio walitaka kuniua na mimi baba yao? Kunyangishi, kuweza wataweza tu. Wasipoweza wajiandae tena kuliwa vichundu, na nitawaua mwenyewe kwa mikono yangu. Wataweza tu. Zaina, Mzee Koronko, nakumbuka nilikwambia niko tayari mimi Javidani kulipa kisasi dhidi ya mchawi mkuu. Naomba unipe mimi hii kazi, usiwape mabinti zako, nipe mimi Mzee Koronko nimteketeze mchawi mkuu. Kiukweli naomba unipe hii kazi. Javidani, wewe kazi yako ni moja tu ba. Leo jioni nataka uende kwa mchawi mkuu, akikuona tu atashani wewe ni mjimu, na utamwambia mimi ni malaika ntoa roho ba, nimekuja kuitoa roho yako mchawi mkuu. Najua lazima atachanganyikiwa tu, ataeleza tu. Umenielewa Mzee Koronko? Nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa. Baada ya kujitokeza kwa mchawi mkuu atadhani kwamba mimi ni mzimu, na mimi nitamwambia mimi sio mzimu, mimi ni malaika mtoa roho, nimekuja kuitoa roho yako. Sasa lakini kitafuata nini baada ya hapo? Na watoto zako watamuuaje mama yao? Kinachofuata utakijua watu ba. Ishashikilisha bwana. Nikitoka hapa na kwenda kwa watoto hao, nitakwenda kuwanyisha dawa, na hiyo dawa wakikiuka, kinachofuata watakijua wenyewe. Watakufa kama kuku wenye mdonde. Utakwenda nao na utaongoshana nao. Nitawapa mikakati yote ambayo itajiri. Usijali kuhusu hilo Javidani, umenielewa? Binti yangu Javidani, nadhani umeelewa alichokwambia Mzee Koronko. Subiria sasa aje akupe hayo maelekezo. Hatujamaliza. Zaina. We, Habiba Chaulage, mbona unatetemeka kama vile jenereta ambalo limeisha mafuta? Hebu tuambie, kimekusibu nini mwenzetu? We Habiba wewe, tunakuuliza wenzako, mbona unakaa kimya sasa? Nataka kujua, si ndio? Ndio, tuambie kwa nini uko hivyo sasa. Nataka niulize swali kwanza. Uliza. Kwa nini si mmekamuliwa futa na Mzee Koronko? Tulikamuliwa wote siku ile, si ndio? Ndio Habiba Chaulage. Kwani kuna nini sasa chengine? Kama mnajua, nendeni hospitali mkapime. Mkipata majibu, mtajua kwa nini mimi Habiba Chaulage natetemeka kama vile jenereta ambalo limeisha mafuta. Nendeni mkapime, mtajua tu kwa nini natetemeka kama jenereta ambalo limeisha mafuta. Zaina. Jamani Habiba Chaulage, si utuambie tu. Unaanza kututisha ujue, au Mzee Koronko katuachia gonjwa kubwa, gonjwa la kula vidonge, HIV. Hebu tuambie ukweli basi, unaanza kututisha ujue. We Habiba wewe, kwani mpaka tuende hospitali? Si tuambie tu hapa hapa tujue. Habiba wewe jamani, tuambie basi. Nimeshawaambia jamani, nendeni mkapime hospitali. Mimi sina cha kuwaambia. Na mkishaenda hospitali, mkishapima, mkipewa majibu yenu na daktari, nifuateni, njooni hapa mnichukue. Twendeni wote mpaka sayari ya Masi. Maana hii sali yetu ya dunia haitatosha tena jamani, haitatosha. Anamaanisha nini huyu jamani? Mcheki tena anatetemeka. Wewe Habiba jamani wewe, si tuambie tu jamani, mbona unazidi kututisha? Habiba wewe, we princess, twenzetu hospitali tukajue kitu gani ambacho kinamfanya Habiba atetemeke kama hivi, na sisi tutajua tu, twenzetu. Nyie watoto nyie, ishashikilisha bwana. Tunakusikiliza baba yetu Mzee Koronko, baba yetu kipenzi.
tunakusikiliza. Bado hatujamaliza. Wakati ushafika wa kumfyatua mama yenu uhai, na nyinyi watoto zake ndio watu ambao mtamuua mama yenu. Msipouua kunyangishi, mtajua Nchekorongo ni nani. Baba yangu Nchekorongo, mimi binafsi yangu niko tayari. Mama yangu kiukweli alikuwa mtu mbaya, na tulikuwa tunaujua ukweli kabisa, lakini tulikuja kukuua. Sasa mimi niko tayari, sijui mwenzangu hapo kama yuko tayari. Hata mimi niko tayari baba, tuko tayari kufanya kitu ambacho utatuambia. Kuna dawa nitainywa hapa, hiyo dawa hiyo. Mmoja wenu akikiuka tu makubaliano yetu, akifanya tu hiyo eti ashimuue mama yake kunyangishi, huo ndio utakuwa mwisho wake, atakufa. Mmenielewa? Sawa Nchekorongo, baba yetu, tupe hiyo dawa, tutainywa tu na hatutakiuka masharti yako. Mchawi mtu hatujamaliza. Daiga, look at my face like I could have killed a lot of people. Kizaz. Ehe, mchawi mkuu, jana ulifanikisha zoezi? Ndiyo kichefuchefu, jana usiku tulifanikisha kumtoa mtoto wake kafara mbele ya mama yake. Tena mama yake Chavitani alikuwa anasema mwenyewe kwa kinywa chake kabisa, mtoe kafara, hatakuwa na faida kwetu huyo, atatugeuka, mtoe. Nikasema kumbe wewe ni mchawi usiye na huruma, nikamtoa. Nilifurahi kumtoa, maana Javidani angetugeuka tu, angetugeuka. Hiyo ni habari njema, mchawi mkuu. Sasa kitu gani kinafuata baada ya kumtoa binti yake Javidani kafara? Baada ya kumtoa binti yake kafara, nilimwambia nitampandisha cheo kwa sababu ameonesha roho ya kichawi, roho ya kutokuwa na huruma ambayo wachawi tunaitaka. Na nilimwambia siku ya leo usiku wa manane twende pangoni nikampandisha hicho cheo, lakini sikuwa na maanisha, nilikuwa nataka tu nimvutie. Lengo langu ni lengine, nataka na yeye tumtoe kafara. Ni kweli kabisa mchawi mkuu, hilo ni wazo zuri. Tukimtoa na mama yake pia kafara, damu yake tukikabidhi katika mizimu yetu ya kichawi, nguvu zetu zitaongezeka. Mizimu yetu ya kichawi itafurahi sana. Wazo zuri sana mchawi mkuu. Sasa nataka baada ya mazungumzo haya Javidani, uende kwa mama Javidani, uende ukampe taarifa na umwambie mchawi mkuu amesema mida ya leo saa 8 usiku anakutaka uende pangoni, pango letu la kichawi, ili akakupandishe cheo kama alivyokuahidi. Najua lazima tu atafurahi sana. Sasa muda huo bila kujua ndio siku ambayo na muda ambao tunakwenda kumuua. Nimekuelewa mchawi mkuu, lazima nifanye hivyo. Leo lazima tuongeze nguvu zetu za kichawi, kwa sababu huenda tukimuacha huyu mpuuzi, huenda naye baadaye atatugeuka akikumbuka kifo cha mwanae. Hey! Ni nani wewe unayekuja katika nyumba za watu bila ya mihadi yoyote? Nani wewe? Mama, sisi ni mabinti zako mapacha, tumerudi kutoka kwa mzee Korongo. Mama, tumerudi. Ha? Kumbe watoto zangu mapacha? Ndio mama, tumerudi. Nilidhani hamtaweza kuchomoka katika hekalu la mzee Korongo. Karibuni sana jamani, fungueni mlango, karibuni sana. God have mercy upon us. Javidani, si nilikuua wewe kwa mikono yangu mwenyewe, nilikutoa kafara mbele ya mama yako jana usiku. Mchawi mkuu, au utakuwa ni mzimu huyu? Huu ni mzimu kabisa, huu ni mzimu huu. Mimi sio Javidani wala mzimu, mimi ni malaika mtoa roho, nimekuja kuchukua roho zenu nyote wawili. Kisa! Endeleeni kumwaga kinyesi tu,
lakini sitawaonea huruma. Roho zenu nitazichukua nyote wawili. Endeleeni kumwaga kinyesi mbwanyie. Mtanijua mimi ni nani. Okay. Jesus!